Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia mapishi ya vitunguu vya mduara, onion rings. Na hivi ndivyo vitakavyofanana. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa uwapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi. Karibuni jikoni. Mahitaji yetu ni vitunguu, na unaweza kutumia vitunguu aina yoyote ile utakayoipenda. Utachambua vitunguu vako vizuri, alafu utavikata shepu ya mduara. Na katika kukata shepu ya mduara itategemea na ile shepu itakayokupendeza ama ile shepu mwenyewe utakayoipenda. Na baada ya kumaliza kuvikata sasa, utatoa hizi nyuzi za vitunguu. Ni vizuri uvitoe ndio viweze kushika unga. Kwa hivyo utavitoanisha vizuri, alafu utatoa hii uzi kama hivi. Baada ya hapo sasa vitunguu vyetu itakuwa vipo tayari kuvitumia. Kama mnavyoona mimi hapa vyangu, kuna vile nimevikata vyembamba, sio vyembamba sana, na vile nimevikata vinono. Hasa wakati ukija ukivipika ndio utaona tofauti yake ipo wapi. Okay? Kwa hivyo sasa tuendeleeni na process ya pili. Katika bakuli utaweka unga wa ngano nusu kikombe, cornstarch robo kikombe, lakini vipimo pia itategemea na wingi wa vitunguu vyako. Curry powder nusu kijiko cha chai, kitunguu thomu cha unga robo kijiko cha chai. Utaweka masala kama itakuwa unapenda kuwashwa, lakini inakusaidia pia kupata rangi nzuri. Utaweka chumvi kiasi chako, na pia utaweka pilipili za kuponda kama unapenda pilipili. Kama upendi pilipili sio lazima uweke pilipili. Utakoroga vizuri kama hivi, alafu sasa utaanza kuweka maji polepole. Utaweka maji ukikoroga ili tupate mchanganyiko mzito, lakini sio mzito sana na pia usiwe mwepesi sana. Yaani mchanganyiko huu yatakikana uwe kama ule wa kuchoma viazi vya karai ama mbatata. Unaona? Uzito ule unaotakana tu upate. Kwa hivyo uzito wake kama unavyoona takana uwe kama hivi. Okay? Na pia tutatumia chenga za mkate kama unavyoziona, hizi ni chenga za mkate. Kwa hivyo sasa tunaanza na kuweka vitunguu ndani ya huu mchanganyiko. Utaweka vitunguu vizuri sana. Baada ya mchanganyiko utavikoroga vizuri vitunguu kama hivi unavyoona. Mimi hapa natumia unaweza tumia mkono pia ni sawa. Unatoa hapo unaweka kwa hizi chenga za mkate. Unapaka chenga za mkate, alafu unatoa tena kwa chenga za mkate, unaregesha kwa huu mchanganyiko. Alafu tena unazirudisha tena hapa. Hii inakusaidia vitunguu vyako viweze kushika hizi chenga za mkate vizuri sana. Ndio ukija ukichoma zitakuwa zimeshika chenga za mkate na huu mchanganyiko vizuri kabisa. Kwa hivyo tutaendelea na hii process hadi tutakapomaliza vote. Okay? Nimemaliza kutengeza vyote kama mnavyoviona. Kwa hivyo sasa nitaviweka kwa friji kwa muda wa dakika 20, ama kama huwezi kuviweka kwa friji unaweza tu kuviweka kando vikae kwa muda wa dakika 20. Okay? Sasa tunaandaa sosi yetu ya kula na vitunguu vyetu. Hapa nitatumia ketchup, nitatumia mayonnaise, na pia nitatumia mustard, na nitatumia pilipili kama itakuwa unapenda pilipili. Kama itakuwa upendi pilipili si lazima utumie pilipili. Okay? Katika bakuli yako utaweka mayonnaise vijiko viwili vya mezani, ketchup kijiko kimoja cha mezani, paprika kijiko kimoja cha chai, mustard nusu kijiko cha chai. Utakoroga vizuri mchanganyiko huu hadi utanganyikane vizuri, uwe kama hivi wangu unapopendeza, na sosi yetu ipo tayari.
Katika kikaango chako utaweka mafuta ya kutosha. Utasubiri haya mafuta yapate moto vizuri kabisa. Uhakikishe mafuta yako yamepata moto vizuri kabisa kabla ya kuweka vitunguu. Ukiweka kabla mafuta hayajapata moto vizuri kabisa, ujue vitunguu vyako havitakuwa crunchy. Kwa hivyo ni vizuri mafuta uhakikishe yamepata moto vizuri kabisa. Na baada ya kuviweka usivigeuze, unaviacha kwanza kwa muda hadi uvione vimeanza kukauka kama hivi vyangu, ndo unakuja unavipinduza upande wa pili. Kwa hivyo utavipika hadi vibadilike rangi, viwe rangi nzuri ya madhurungi. Baada ya hapo sasa itakuwa vitunguu vyetu vipo tayari, utaanza kuvitoa. Okay? Na vitunguu vyetu vipo tayari, vimepata rangi nzuri sana ya kupendeza kama mnavyoviona. Kwa hivyo tunavitoa sasa na tuviweke katika huu waya ili viweze kutona mafuta. Alafu tuendelee kuchoma vingine hadi tutakapomaliza vyote kuchoma na tuelekee mezani kwenda kuandaa vitunguu vyetu. Okay? Kama mnavyoviona vitunguu vyetu vimekauka vizuri sana na vimetoa sauti hapo ya kulia nkwara nkwara. Yaani hapa ni utamu wa hali ya juu. Na kama nilivyowaambia kuna vinono na hivi vyembamba. Kwa hivyo vinono vinakupatia mvutio mzuri sana kwa hivi vitunguu. Japokuwa utamu ni ule ule, lakini kuna mvutio fulani unapata. Vyembamba vinakuwa hivi kama unavyoviona na vinono navyo vinakuwa hivi kama unavyoviona. Mimi napendelea hivi vinono zaidi kuliko vyembamba. Natumai mkijaribu hii resipi yangu mtavipenda sana hivi vitunguu. Yaani hizi onion rings ni tamu kabisa, na ile sosi yetu wacha. Sasa tunavipanga vitunguu vyetu katika sahani yetu nzuri kama hii, angalau kuiweka mezani, yani inavutia, unajisikia yani ule tu raha. Chakula ukikipika ni ukipambe, kipendeze na kivutie ndio uweze kukila vizuri. Na mpaka hapa ndio mwisho wa video yangu kwa siku ya leo. Natumai mumeipenda na pia mtajaribu. Kama we ni mgeni katika chaneli yangu hii, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi ya kila wiki. Na asanteni sana kwa sapoti yenu mnayonipa kila siku, na nawapenda sana. Bye. Yeah.